Habari zenu, natumaini mko salama. Kwa majina naitwa Pipitida. Sorry kwa kauli nitakayoongea kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana. Ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea. Kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea. Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu. Si ndio? Kitendo cha kusema mimi habari zenu ingiliwa kinyume na maumbile, ndio maana nimejenga. Sijapendezwa nacho Sheikh. Miongoni mwa habari ambayo imetufikia au imenifikia, niseme imetufikia maana mimi ndio nimeiona mimi, wengine mimi sijui mmeiona au la. Ina trend kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Habari ya mwanadada maarufu sana nchini Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki nzima kwa ujumla, anayefahamika kwa jina la Pipitida. Pipitida bwana, hivi karibuni tumeona akiwa anaonyesha baadhi ya utajiri wa vitu vyake, yani mafanikio ya kazi zake ambazo amekuwa akifanya. Mafanikio mojawapo ambayo ameyapata ni nyumba nzuri ambayo alionyesha mitandaoni, lakini pia gari nzuri safi sana. Safi sana Pipitida. Mungu akujalie. Bwana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine amekuwa akifanikiwa kwa hapa na pale. Ile kuna kitu kimoja kimenishangaza kidogo, cha viongozi wa dini baadhi yao ambao wamekuwa wakilihubiri neno la Mungu kwa mfumo wa kuwataja watu majina. Jamani, samani kidogo kwa ambao watakuwa wamenelewa tofauti. Hakuna mfumo wa kuhubiri neno la Mungu namna hiyo, kwa kwenda kutaja watu majina moja moja. Fulani amefanikiwa hili kwa sababu alikuwa anafanyiwa hivi. Wewe uliosimama mbele za watu ambao unasema hivyo, je, una ukamilifu kiasi gani? Umekamilika kiasi gani? Umekamilika kiasi gani? Miongoni mwa kitabu cha Wakristo kile cha Agano Jipya, kuna habari moja ya yule mwanamama ambaye alifumaniwa, wakaja watu wakaokota mawe ili ilikuwa ni sheria hiyo ilikuwa ni Agano Jipya, Agano la Kale, I don't know, mtanirekebisha. Ilikuwa ni sheria yao kwenye mji wao kwamba mtu akifumaniwa anapigwa mawe mpaka anakufa. Dadadeki. Ile habari mimi nikisomaga nacheka sana. Nawaza hivi ingekuwepo sasa hivi Mungu tungebonda watu mawe wewe. Lakini Yesu alipokuja aliongea kitu kimoja tu, alipokuta watu wameshika mawe wanasubiria kupewa go ahead. Kipenga tu kipulizwa pie wamkumute mawe. Yesu akamwambia, ni nani aliye mkamilifu miongoni mwetu au wa kwanza kurusha jiwe? Nani arusha? Kila mtu alikuwa na la kwake. Bwana, yule dada alipona kama utani tu. Hii ilionyesha dhahiri kwamba binadamu hatujakamilika. Tuna mengi ambayo tumeyaficha ndani ya mioyo yetu. Moyo wa binadamu ni kama kichaka. Sasa wewe unasimama mbele za watu unalihubiri neno la Mungu. Hubiri neno la Mungu, taja sheria za Mungu. Watu waamue, watafuata, wasipofuata watajua wao na shetani wao watakuwa kuni za siku ya mwisho. Wewe kwa nini unaanza kutaja watu majina? Fulani amejenga, amefanya pana maendeleo, ananadi swala fulani la kuingiliwa kinyume. Tuna uhakika gani kwamba wewe waingiliwa tu? Kwa nini usimame mbele za watu uanze kutoa habari kama hizo? Kweli jamani, kweli tumefikia hatua ya kuhubiri neno la Mungu na kuanza kutajana? Acheni mambo yenu bwana, mwisho sisi tutakuja kutaja chetu hapa sasa. Chetu na wewe bwana, tuna habari zako bwana. Acheni hizo habari. Neno la Mungu lihubiriwe, likimaliza kuhubiriwa liachwe. Watu watalichagua wenyewe. Wakitaka watalifuata, wasipotaka ni maisha yao, wamechagua wao. Bwana. Naitwa Chetu MC, Master of Ceremony International. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu. Msimchushie maneno mengi Pipitida wa watu. Hayo ni maisha yake. Mwacheni na maisha yake. Ameamua kukata miuno, ni jambo la heri. Bwana, aendelee kukata tu miuno. Kama ni maisha yake kukata miuno, mwache akate miuno bwana. Haya, yeye na hao wanaokata watu vichwa. Yeye anakata miuno. Haya, hao wanaokata watu vichwa, nao tusemeje? Kati ya yeye anaokata miuno na wanaokata watu vichwa, ni upi mbaya? Bora yeye anaokata miuno tu, tunafurahi kuiangalia miuno tu ile. Haya, miuno feni, lululu feni hizo, haya. Acho bwana. Bwana, usisahau kusubscribe kwa channel yetu. Naitwa Chetu MC, Master of Ceremony International.